karibu tena kwenye chaneli yetu katika youtube hakikisha umesbsb ili kupata taarifa za video zetu njia tano za kutibu na kujikinga magonjwa ya akili magonjwa ya akili ni kati ya magonjwa makubwa ambayo tiba yake na kinga yake imekuwa ni ngumu sana wengi wameshindwa kupata nafuu na wengine wamepoteza utimamu wao na wengine kulazimika kuingia katika vizuizi maalum kwa wale wagonjwa wa akili tumezungumza sababu kuu tano zinazoapelekea watu wengi kuugua magonjwa haya ya akili na ukitaka kuangalia hiyo angalia katika video yetu katika video description hapo chini njia tano muhimu ili kutibu ama kujikinga na magonjwa ya akili njia ya kwanza lishe bora rishe bora hujumuisha aina ya vyakula muda wa kula na wingi wa chakula kuliwa chakula bora kwa watu wenye maradhi ya akili ni vyakula vile vyenye virutubisho vya omega 3 seeds, na korestro nzuri vyakula hivi ni kama vyakula vya aina za karanga vyakula vya aina za maharage chembe chembechembe nzima za mbegu nafaka nzima lishe lazima ipangiliwe vyema na chakula cha mwisho kama ikibidi kiliwe masaa matatu kabla ya kulala jiepushe na mafuta magumu yapatikanayo katika vyakula vya nyama madini ya risasi yanayopatikana katika vyakula vya viwandani njia namba mbili mazoezi sehemu za wazi ama kukambika akili ya mwanadamu huathirika na mlindikano wa shughuli zile zile za kila siku na haswa shughuli zile zinazotumia akili nyingi na kufikiri kwingi akili ya mwanadamu huhitaji mapumziko na kujiburudisha mazoezi sehemu za uoto wa asiri matembezi ya nje sehemu yenye hewa safi na kukambika kunaweza kuleta burudiko kwa akili ya mwanadamu hivyo hiyo hurejesha afya ya akili na ujenga upya akili na kujiepusha na madhara mengi yanayoweza kuipata akili na kusababisha maradhi au magonjwa ya akili njia namba tatu chai zenye mitishamba ama hbt tamaduni za watu wengi katika mabara mengi chai unywewa mida ya asubuhi tena ikiambatana na vyakula vingi pamoja lakini jaribu chai hizi tena si asubuhi bali mida ya jioni ama usiku nusu saa kabla ya kulala chai ya mchanganyiko wa mchaichai na majani ya mfenesi chai ya muunganiko wa majani ya minti na majani ya chai ya kijani chai ya maua ya rosela na maua ya hibiscus na chai zinginezo za asili ambazo ndani yake hakuna chembe chembe za caffeine kama vile katika chai ya kahawa na zile zinazopatikana katika chai ya majani ya chai njia namba nne ibada na mazoea ya kidini imani juu ya mungu ni sehemu ya muhimu kwa maisha ya mwanadamu na mungu alipomuumba mwanadamu aliweka haja ya ibada ndani yake mazoea ya kidini na ibada zimerejesha amani na furaha na tumaini kwa watu wengi kwa hiyo weka muda rasmi kila siku na kila juma fanya ibada zungumza na muumbaji wako na akili yako itapona njia namba tano mazungumzo chanya na ushauri na saa kwa mtu mwenye mgonjwa wa akili ni vyema akapata mtu ambaye atamsaidia kuzungumza naye kwa namna ya uhalisia wa hali yake ili kuweza kutambua hali yake ya maradhi lakini kumtambua pia namna ya kuishi na kuepuka vitu ambavyo vitahatarisha akili yake mazungumzo mema na kauli njema zenye tumaini zimewasaidia wagonjwa wengi wa maradhi ya akili hizi ndizo njia tano kuu na muhimu zinazoweza saidia kurejesha afya katika akili yako na kutibu viashiria vya magonjwa akili asante sana kwa kutazama karibu tena siku nyingine